Sana mpenzi mtazamaji, tuweze kujifunza leo kuhusu zao la nyanya. Na kukaribisha sana we kijana ambaye unahitaji kuwa mjasiriamali, ambaye unayapenda pia mafanikio yako, unahitaji kuyafikia malengo. Siku zote kijana ambaye anahitaji kuyafikia malengo lazima anapaswa kuwa na akili ambayo sio choka kufikiri. Kila wakati unapaswa kuwaza ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kiwe katika hali ya ubora na kiweze kukupa mafanikio na mapato ya kutosha ambayo yatakayokuwezesha kuweza kuyafikia malengo yako au kufanikiwa kwenye maisha yako. Leo nataka tujifunze kuhusiana na zao hili la nyanya. Zao la nyanya linalipa sana tu. Kama jinsi unavyoona mche, kama jinsi unavyotazama, huu ni mche wa nyanya. Hili ni zao la nyanya. Na kama jinsi unavyoona imeshaanza kujizaa kama hivi. Matunda ndo kama hivyo ambavyo unavyoona. Hili ndo zao la nyanya ambalo napenda tujifunze kupitia hili zao. Hili zao kwanza halihitaji gharama kubwa kama wengi ambavyo wamekuwa wakiamini. Hili zao halihitaji gharama kubwa sana kama wengi ambavyo wamekuwa wakiamini kwamba ukitaka kuandaa zao la nyanya, ukitaka kuandaa shamba la nyanya, ni lazima ujipange kuhusiana na gharama. Maana gharama kubwa sana itahitajika, kubwa sana utahitajika kuifanya ili uweze kufikia malengo ya mafanikio. Lakini nataka nikuambie kuwa mimi siamini sana kwenye hayo, isipokuwa mimi naamini kwenye bidii, pamoja na kumtegemea Mungu. Siku zote ukimtegemea Mungu na ukaamua kuitumia akili ambayo Mungu aliyokupa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni bora, Mungu atakufanikisha. Tena Mungu atakufanikisha vizuri tu. Kwa mfano kama jinsi unavyoona, hatua ya kwanza unapohitaji kulima zao la nyanya, lazima kwanza uanze kuitibua ardhi. Ardhi lazima igeuzwe. Unaweza ukatibua kwa kutumia jembe la mkono au trekta, ukalianza vizuri shamba lako kwa namna nzuri ya kupendeza, liwe kwenye muonekano ambao ni mzuri. Na baada ya kuwa umetibua vizuri shamba, andaa matuta yako. Unaandaa matuta yako vizuri. Baada ya kuwa umeandaa matuta kama jinsi ambavyo unavyoona, matuta sio lazima yawe marefu au yawe makubwa kivile, au unaweza tu kaandaa matuta kiasi tu fulani hivi kama jinsi ambavyo unavyoona. Ili ni vituta tu fulani hivi, so lazima liwe likubwa sana. Haka ni katuta tu fulani hivi, yani kana mfano wa box la mstatili kama jinsi unavyotazama. Hili ni tuta. Hili ni tuta moja hili. Hili ni tuta moja ambalo nimetengeneza kama box, yani kama kibox. Hata angalia jinsi nilivyofunga hapo. Mche nimefunga hapo kwa mfumo wa reli. Kama jinsi unavyoona nimefunga kibox. Kwa hiyo nikaifunga nyanya vizuri. Kwa hiyo hapa nyanya sijafunga mche wa nyanya. Hapa nimeibana kwa namna fulani hivi ili iendelee kwenda juu, na wala haiwezi kubuguziwa na kitu chochote, maana mche unakuwa uko free na kuendelea kukua kama jinsi ambavyo unavyoona. Kwa mche bado unaendelea kukua na pia umezaa kama hivi ambavyo unavyoona. Mche una matunda kama jinsi unavyoona hivi. Huko chini matunda yapo kama jinsi unavyotazama hivi. Haya yote ni matunda. Kama jinsi unavyoona hivi. Hayo yote ni matunda. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima uweze kuitibua ardhi, uiandae vizuri ardhi. Kisha baada ya kuwa umeiandaa vizuri ardhi, utatengeneza matuta yako vizuri yawe mapana kiasi. Na baada ya kuwa mapana kiasi hayo matuta, utakuja kutengeneza mashimo yako, ambayo hayo mashimo unaweza ukakadiria kwamba kwenye kila tuta moja, kwenye kila shimo moja lazima uwe ni mche mmoja unaoweka. Sio
Inaweza kawa usiweke miche miwili au mitatu kwenye shimo moja. Hapana, mche wa nyanya uhitaji hivyo. Weka tu mche mmoja kwenye shimo moja la nyanya. Ukishakuwa umeweka ule mche, unakaa siku zako hata 4-5 hivi. Unakaa siku zako 4 au 5. Unaiwekea mbolea ya samadi. Yaani unaweka mule kwenye yale mashimo ya nyanya, kwenye yale mashimo ya mche wa nyanya ulioupanda. Unaweka samadi, inafunika ile shimo ambalo ulilochimba. Yaani unafunika kabisa shimo zima kwa ile mbolea ya samadi. Ukishakuwa umemaliza kuweka hiyo mbolea ya samadi, inatakiwa kuanza kumwagiliwa maji almost kuanzia wiki moja mpaka wiki 2 ikiwezekana, kama unaweza. Lakini ukimwagilia hiyo mbolea ya samadi ndani ya wiki 1 na kuendelea, tayari hiyo samadi itakuwa imeshaanza kuingia chini ya ardhi na kuanza kutengeneza uozo, yani kuanza kuoza na kuanza kunepesha mmea, kufanya mmea uweze kuwa bora na mmea uweze kuanza kunawili kama jinsi ambavyo unavyoona mmea jinsi ulivyo. Ni eneo lenye ukubwa wa wastani wa robo heka. Na gharama niliyoitumia hapa ni gharama ndogo tu, hata 100,000 bado sijafikisha kwenye gharama za uandaaji wa ile shamba. Na jinsi ambavyo kama jinsi unavyotazama, mmea ndo upo hivi, upo hii hatua. Huku kote ambako unakoona huku hapo huku nimeshaifungia hii nyanya, imefungiwa yote hivi kama jinsi unavyotazama hivi, imefungia. Kwa hiyo ukishakuwa umefukia au umepiga yale maji ndani ya wiki 1 na kuendelea, hatua ambayo itatakiwa kufata, utanunua mbolea yako ya dukani kama vile dapu. Mbolea ya dapu utainunua, utaanza kuweka sasa kwenye yale mashimo ambayo ya mmea au mche wa nyanya. Utakapokuwa unaweka ile mbolea, utaanza kumwagia maji ndani ya siku 3 mpaka 4. Ukishakuwa umeimwagilia ile mbolea maji ndani ya siku 3 mpaka 4, hapo tayari hiyo mbolea najua kabisa itakuwa imeshaanza kufanya kazi kwenye mche. Itakapokuwa imeanza kufanya kazi, hapo hiyo nyanya unaruhusiwa kuanza kuanza kuifukia hiyo nyanya, kuanza kuinulia ardhi kama jinsi ambavyo nilivyoinulia hivi. Nimefukia, angalia jinsi ambavyo ilivyo hapa. Nimeinulia, nimechimba huo udongo, nikaifukia mashina hapo ya nyanya kama jinsi unavyoona. Nimefukia vizuri kama jinsi unavyotazama hivi. Hapa nimeifukia na udongo kama jinsi unavyocheki, tazama hapo. Nimefukia hapo udongo, nimeinua juu. Kwa hiyo ninapoinua hivi juu huu udongo, nafukia mashina ya nyanya. Nitakapokuwa nimefukia mashina ya mche, nimeyafukia vizuri, tayari na ile mbolea ya samadi inafukiliwa inakuwa chini. Alafu ndipo unakuja kuandaa, unatengeneza mashimo ya kumwagilia maji. Shimo la kumwagilia maji linakuwa kati ya mche na mche. Kati ya mche na mche, kwa mfumo ambao nimetengeneza mimi hapa. Hili hapa shimo hili. Hili hapa shimo. Hili hapa ni shimo. Hilo hapo. Hilo ndo shimo ambalo namwagilia maji. Kwa hiyo mche huu hapa, huu mche unakuwa unachukua maji kutoka hapo kati, au hapa mche huu kama unavyoona. Huu mche unachukua maji kutoka hapa hivi kati hapa. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo maji